watu wangu right now nataka kuchukua kuni tufanye ile kitu tuwashe kama moto kidogo watu wa warm up. So come with me nikuoneshe mama Kiari. Kuja kuna pahali tunaweza kuchukua kuni. Okay, you asking the guy on the camera. The guy on the camera, it's MC Matwani, huh? Ma 50. Aya, tuenda Matwani. Allow me to say to you guys this thing. This place is awesome, is lit, is fire, baby. Yeah? So, you come to Kakua, allow me to go here. So this is what we're doing, guys. We're fetching firewood, manze. Yeah, tunachukua ma firewood hapa pale. Aya, ili tuende tuwashawasha kama moto ka morning fire bana. Nakumbuka back in the day pale Ocha, asubuhi mlikuwa mnafanya kitu in Kikuyu kubeka mwaki. So what we did sisi kama wanatop hikers, throwback ile mwaki. Yeah, nitaonyesha what happened. Moto tulizima kitu sasa. Was it sanane ama saa saba? Sanane, it was sanane. So my director, Mr. Machone, ananiambia moto tulizima sanane. So tukaubeka moto. Sasa tunataka kwenda kugola mwakirewia. So yeah, do it that. And we're staying cool. And we're safe. I think this is now, sindio? A bunch of firewood. So, twende tena. Well, ninaki yari. Umefanya vya nimekwambia? Au umeniokotea? So let me show you something. Najua umelolewa town. Wacha ni kuonyeshe what we used to do pale Geshagi. Nimele Geshagi mtu ni maji. Yeah, but I've learned these things. I've been camping, man. So lazima hizi mambo tujue, si ndio? So tuko hapa Tranquil Hotel. Mama Kiari, mbona unacheka wewe? Nimekuja na bunch of firewood. So what's gonna happen, manze, yeah? Will be happening. Ah! Good morning! Ah, people are off, manze. I love that. You're such a quiet bonfire, yes? Yeah? Good. Tumefika kwa bonfire yetu. I was telling you, kitambo, uko Ocha, moto mkilala, mlikuwa mnaacha mefunika. So, Mr. Director, ukiacha mefunika, this is what you used to do, hivi. Teudre ubulia mwaki, ya? Now after that, nitaheka majani, angusha yyo majani hapo. Ene, unaheka yyo majani, itatoga, then, nipatia tukuni mama ya. Ya? This is what you do, guys. I'm lighting the morning fire. Morning fire. Huh? Morning fire. Good breakfast.